Mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu mapishi. Leo nitawaletea namna ya kutengeneza popcorn. So kwa kwanza tutakuwa na mahindi yetu, hayo ni mahindi nusu kilo. Utayachambua vizuri, alafu tutakuwa tayari kwa kupika. Na nilishaanza kupika popcorn zangu, nikagundua kwamba sina video ya popcorn ya mahindi nusu kilo. So utaweka sufuria yako jikoni tena, alafu utaweka mafuta themanini, alafu yani kikombe iko ni moja ya nane, ni measuring cups utaweka, after chai apate moto. Usisahau kusubscribe, ku like, comment na share, lengo napate kufaidika na wa kwanza kupata video zangu hapa YouTube kila nitakapo post. Na kama umependa video hii mpaka hapa ilipofikia, please like na ucomment unapenda popcorn za sukari ama za chumvi, vyovyote utakavyopenda. So utaweka popcorn zako kiasi utakachopenda wewe, lakini ziwe kidogo sana kama hivyo unavyoona. Utakoroga ili mahindi yako yapate mafuta vizuri, alafu utaweka chumvi. Sema klipu ya chumvi haikuwepo, basi utafunika hapo, utaacha kwenye moto mdogo mdogo sana. Kama unavyoona kwenye video hapo, tayari popcorn zangu zilikuwa tayari kwa muda mzuri tu na zimejaa vizuri. So tutarudia tena hivyo hivyo zile process za kufanya vile vile. Utaweka mafuta tena, utaweka na mahindi yako kiasi. Hakikisha so unaweka mahindi yote tu, kwa sababu ni nusu, utaweka yote, labda utumie sufuria kubwa sana. Utaweka hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka utakapomaliza. Itakuwa hivyo. Asanteni sana kwa kuangalia chaneli yangu.